Kuna nafasi ya kazi nimepewa niweze kuitangaza kwenye group, lakini nikasema kwa sababu ni kazi moja ambao watu wengi watapenda, ni wengi ambao pia wanaweza kama wamekidhi vigezo vya kuipata kazi hiyo, basi nije nielezee kidogo, alafu baada ya hapo nitaipost huko kwenye group. Na mimi nitatoa mawasiliano na nitatoa namna ya kufanya maombi ya hiyo kazi. Kazi yenyewe ni hii hapa. Kuna mtu kanifuata inbox akaniambia kwamba anahitaji watu 15 kwa ajili ya kukusanya madeni au debit collectors kwa wale ambao ni wanajua Kiingereza, na maeneo yatakuwa ni Mbezi Beach, Dar es Salaam, maeneo hayo ya shule ambao ni Tankibovu, na vigezo ni uwe na diploma au degree. Kwa mtu yeyote anaruhusiwa ambaye ana diploma au degree. Uwe na simu ya Android lakini umri usizidi miaka 27. Mshahara utakuwa ni 270,000 na muda wa ripoti kazini utakuwa kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili, katikati ya hapo. Kwa maeneo yote unapoishi unaruhusiwa kufanya maombi. Lakini pia kazi inafanyika kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa kazi hii ni kazi ambayo watu wengi watafanya maombi kwa sababu ni kazi ambayo wengi wamekidhi vigezo. Sasa kwa nini sasa nikaja kuongelea, nikataka ili nitoe sifa au skills ambazo unatakiwa uhakikishe umezizingatia na kuziweka kwenye CV yako ili kutuma maombi kwenye kazi hii, ili uwe na nafasi kubwa ya kuweza kuchaguliwa. Kazi hii watu wengi nimesema wataomba sana au watatuma maombi kwa sababu ni kazi ambayo iko open, imetoa nafasi na wigo mkubwa wa watu wenye sifa tofauti tofauti kutuma maombi. Kwa hiyo sasa nikasema ngoja nije niwakumbushe vitu kadhaa kama 3-4 ambavyo hivyo utavitumia kama vigezo au skills ambazo utaziweka. Unapotuma maombi kwenye kazi kama hii ambayo unajua ushindani utakuwa ni mkubwa, unatakiwa hakikisha CV yako ni CV fupi, inayoeleweka na ambayo imeenda kwenye pointi, inajieleza na imezingatia vigezo vyote, hiyo inajulikana. Lakini nini nilitaka kukumbusha? Nilitaka nikumbushe kwamba hakikisha una profile nzuri iliyoandikwa vizuri, na katika profile yako uweze kujielezea kiufupi, hususan katika swala la debit collector. Kwanza kabisa pia unatakiwa utambue kwamba kama umesomea kitu chako kingine, labda umesomea masuala ya ualimu, kwenye upande wa experience au uzoefu usiweke issue hiyo ya ualimu. Kama unaweza ukaiacha hivyo hivyo, ama kama una experience na masuala ya debit collector unaweza ukaweka hiyo. Nilitaka kuonyesha ni skills gani ambazo zitakuwa ni muhimu au ujuzi ambao unatakiwa uinclude pale kwenye CV yako ili uweze kuweka mvuto wa wewe kuchaguliwa kwenda kwenye interview. Sasa hizi skills hapa nilizoorodhesha hapa chini, hakikisha kwenye CV yako umezi-include. Hakikisha kwenye CV yako umeziweka au umezionyesha. Skills hizi ni skills nzuri, ni zinahusu zote upande wa debit collector. Debit collector yoyote au mkusanya madeni akiwa na CV hizi, basi anakuwa na uhakika wa kazi au na mvuto mkubwa kwa sababu hizo zote zinahusu debit collector. Kwa mfano, ukianza neno la kwanza negotiation skills, unaweza kunegotiate na mteja. Ya pili una excellent communication, ni kwamba wewe uko vizuri kwenye mazungumzo verbal na non verbal, yani mazungumzo ya kiandishi na mdomo. Customer service, uko vizuri pia kwenye masuala ya customer service, kuwahudumia wateja. Knowledge of collection laws, kwamba unajua kuhusu sheria za madeni hayo ya kukusanya vitu. Persistence and resilience, pia uko hapo vizuri. Analytic skills, pia hapo pia uko vizuri kwenye masuala kama kuchambua. Management, unatunza muda. Conflict resolution, unaweza kutatua haya matatizo especially inapotokea kuna lugha ya kutokuelewana au issue za kutokuelewana. Data entry and accuracy. Data entry hapa it means kwamba unajua kutumia vifaa vya kuingizia data, kwa mfano labda mambo kama Microsoft Word kwenye mambo ya kompyuta kidogo, yani unauza. Na kitu kingine una tech proficiency, ambao ni vifaa kadhaa, yani una uwezo wa kutumia
vifaa vya kukusanya kodi. Hii sio lazima kwamba uandike ukiwa unavijua hivi vyote, hapana. Unaweza ukaandika lakini hivyo vitu ukavijua utakapofika eneo la kazi. Ila kwa sasa hivi kitu kinachotakiwa kwanza ni wewe kuitwa kwenye nini? Kwenye interview. Kwa hakikisha hauachi kuziinclude hizi skills, na ukiandika hizi 10 zinatosha kwa wewe kuweza kumatch up kazi. Kwa hiyo unaweza kuanza na hiyo ya kwanza, negotiation skills, ukafuata ya pili ukaandika customer service ambayo ni ya tatu, ukafuata ya 4 ukaandika excellent communication, ya tatu hiyo ndio excellent communication, ya 4 ukaweka knowledge of collection goals, kisha hizo zingine ukaweka unaotaka wewe. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kupata nafasi nzuri ya kuitwa kwenye hiyo kazi. Hakikisha unaweka userious. Hizi ni kazi ambazo zinatokeaga mara chache na ni kwa watu wote, open kwa watu wote. Kwa hiyo hakikisha unaweka umakini, unafanya maombi yako vizuri. Kwa mtu yoyote atakayehitaji kusaidiwa kutuma, unaweza ukanicheki au ukaandika hapo kwenye comment au kwenye group huko, unaweza ukanitafuta inbox. Lakini pia hii kazi maombi yake yanatuma WhatsApp. Sheria za kutuma WhatsApp zinajulikana, hazina tofauti sana kwenye email. Lazima uandike maneno kidogo ya pale juu, kisha unaambatanisha na ile document yako ambayo ni CV ambayo imehitajika kwenye hiyo ajira. Kwa hiyo sasa hakikisha umezingatia hivyo vyote. Kisha utume hayo maombi clear kabisa. Na aliyetuma tangazo la ajira alisisitiza kwamba hataki simu ipigwe, yeye anachokihitaji ni kutuma maombi tu na yatatuma kupitia WhatsApp. Kwa hiyo usianze kumuuliza mambo, sijui nini, sijui vipi, hapana. Tuma maombi moja kwa moja. Usisahau kucomment, like na kusubscribe.